Moja kati ya story kubwa ambayo imejitokeza usiku huu na kupitia Rich Media tumepata update mapema kabisa na tukasema kwamba lazima tushare mtazamaji wa Rich Media na kama mtazamaji ama kama shabiki wa klabu ya Yanga, of course inaweza kukuhuzunisha kile ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa ubora wa engineer Saidi umekuwa kwa vizuri kabisa hususan toka amewatumikia klabu ya Yanga, amekuwa akifanya makubwa, ameleta makombe mengi, amefanya makubwa sana hata timu kuweza kuingia katika hatua ya finali na ni yeye ndo amefanya mafanikio yote yaweze kutokea. Taarifa hapa ambayo nimepata hapa ni kama breaking news na mahakama imeamua kuamua kile ambacho kimetokea. Nitakusomea taarifa hapa na vyanzo vyangu vya habari vimepata ni pia hii ni according to Mirad Ayo. Tunanukuu kile ambacho kimezungumzwa A to Z ambapo nitakujuza hapa kupitia Rich Media. Subscribe kwa wingi kujipatia habari zetu mara tu tutakapozipandisha mtandaoni. Lakini pia taarifa hii inasema hivi, nisikize kwa makini. Mahakama yaamuru Els aachie ngazi. Ni taarifa nzito kweli kweli ambapo mahakama ikiamua kuongea kitu basi imenena kweli kweli na watu waweze kukifuata. Nisikize kwa makini. Mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamua uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga engineer Els Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga engineer Els Saidi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga engineer Els Saidi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Els Saidi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambao alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi 2026 kwa mujibu wa katiba hiyo ya klabu. Mwana bana, sasa tunaendelea kutufuatilia taarifa hizo kiundani zaidi juu ya sakata la Els Saidi. Kile ambacho kitatokea basi nitakujuza popote ulipo duniani. Endelea kusalia katika mitandao ya kijamii na watu wamecomment wengi kweli kweli katika kurasa za mitandao ya kijamii na naweza kukusomea baadhi ya watu ambao wamecomment katika mtandao wa kijamii kumhusisha engineer Els Saidi kuachia ngazi yake akiwa kama rais wa klabu ya Yanga Africans. Sam Chaopole amesema ubaya ubela wazee mkataeni na chama. Kendrick amesema wamechelewa sana, Els ni wetu na tunatamba naye. James amesema asante wazee. Lichi Mitindo amesema wazee bei ya chama wanaijua. MC Mboneka amesema isije kuwa leo ni siku kuu ya wajinga, nitakomenti kesho. DJ RB amesema siamini bwana. Mkaliona amesema hao wazee walioenda kushtaki ni ndugu wa Faisali au ikitokea rais Els katoka Yanga na jiua mimi. MC Garabia amesema tuliokuja kusoma comment za Proud Uto tujuane. Mwada bana, comment zimekuwa nyingi kweli kweli za kimitandao ya kijamii kuhusiana na shinikizo la rais wa Yanga kuachia ngazi. Na Bilnas amesema yani ikitokea tu mtu aseme wazee hao walioongozwa na mzee Idris Sultani akatume moja kucheka, haitayani nitashiriki kumpiga mawe. Sasa taarifa zimezuka, wazee wengi wamekuwa kija katika mtandao wa kijamii kuzungumza, lakini pia baadhi ya vijana wengi wamekuwa wakizungumza. Naona mashabiki wengi wa Simba wakiwa wamecomment katika ukurasa wa Instagram wa nikimzungumzia ukurasa wa Instagram wa Miradi yao, wamecomment wengi kuhusiana na sakata hilo la engineer Saidi. Pengine shabiki wa Yanga una mtazamo gani?
Pengine utamisi kipi rais wa Yanga akiondoka katika ngazi yake? Tunafahamu kabisa usajili ambao umeufanya sasa hivi umekuwa very good kweli kweli. Ameweza kumleta kocha Gamondi, wazee wameweza kulalamika na wameweza kushinda kesi. Ni taarifa nzito kweli kweli nimeweza kuipata usiku huu. Una mtazamo gani? Niachie katika banda comment, tapitia maoni yako na kushare. Mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi. Na tukasema kwamba lazima tushare mtazamaji wa Rich Media, na kama mtazamaji ama kama shabiki wa klabu ya Yanga, of course inaweza kukuhuzunisha kile ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa ubora wa engineer Saidi umekuwa kwa vizuri kabisa, hususan toka amewatumikia klabu ya Yanga, amekuwa akifanya makubwa, ameleta makombe mengi, amefanya makubwa sana hata timu kuweza kuingia katika hatua ya finali, na ni yeye ndo amefanya mafanikio yote yaweze kutokea. Taarifa hii hapa ambayo nimepata hapa ni kama breaking news, na mahakama imeamua kuamua kile ambacho kimetokea. Nitakusomea taarifa hii hapa na vyanzo vyangu vya habari vimepata, ni pia hii ni according to Mirad Ayo, tunanukuu kile ambacho kimezungumzwa A to Z, ambapo nitakujuza hapa kupitia Rich Media. Subscribe kwa wingi kujipatia habari zetu mara tu tutakapozipandisha mtandaoni. Lakini pia taarifa hii inasema hivi, nisikize kwa makini. Mahakama yaamuru Else aachie ngazi. Ni taarifa nzito kweli kweli, ambapo mahakama ikiamua kuongea kitu basi imenena kweli kweli na watu waweze kukifuata. Nisikize kwa makini. Mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamua uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Else Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Else Saidi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Else Saidi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Else Saidi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambao alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi 2026 kwa mujibu wa katiba hiyo ya klabu. Umeona bana? Sasa tunaendelea kutufuatilia taarifa hizo kiundani zaidi juu ya sakata la Else Saidi. Kile ambacho kitatokea basi nitakujuza popote ulipo duniani. Endelea kusalia katika mitandao ya kijamii, na watu wamecomment wengi kweli kweli katika kurasa za mitandao ya kijamii, na naweza kukusomea baadhi ya watu ambao wamecomment katika mtandao wa kijamii kumhusisha Engineer Else Saidi kuachia ngazi yake akiwa kama rais wa klabu ya Yanga Africans. Sam Chaopo amesema ubaya ubela wazee mkataeni na chama. Kendrick amesema wamechelewa sana, Else ni wetu na tunatamba naye. James amesema asante wazee. Rich Mitindo amesema wazee bei ya chama wanaijua. MC Mbonika amesema isije kuwa leo ni siku kuu ya wajinga, nitakomenti kesho. DJ RB amesema siamini bwana. Mkaliona amesema hao wazee walioenda kushtaki ni ndugu wa Faisali, au ikitokea rais Else katoka Yanga na jiua mimi. MC Garabi amesema tuliokuja kusoma comment za Proud Uto tujuane. Moda bana, comment zimekuwa nyingi kweli kweli za kimtandao wa kijamii kuhusiana na shinikizo la rais wa Yanga kuachia ngazi. Na Billnas amesema yani ikitokea tu mtu aseme wazee hao walioongozwa na mzee Idris Sultani akatume moja kucheka, haitayani nitashiriki kumpiga mawe. Sasa taarifa zimezuka, wazee wengi wamekuwa kija katika mtandao wa kijamii kuzungumza, lakini pia baadhi ya vijana wengi wamekuwa wakizungumza. Naona mashabiki wengi wa Simba wakiwa wamecomment katika ukurasa wa Instagram wa nikimzungumzia